Kundi la kwanza la watuhumiwa 2000 wa magenge ya kihalifu nchini El Salvador limehamishiwa kwenye gereza kubwa na jipya kwa ajili ya kufanikisha vita ya rais wa nchi hiyo Naibu Bukele dhidi ya uhalifu. Makumi kwa maelfu ya watu wanaoshukiwa kuwa ni magangsta wamekamatwa katika operesheni maalumu kutokana na kuongezeka kwa mauaji na uhalifu. Jela hiyo itachukua wafungwa zaidi ya 40,000. Picha mbalimbali zimeonesha kundi la kwanza la wafungwa wakiwa na tatuu kibao mwilini na wakiwa peku wakiingizwa ndani ya gereza hilo. Ulinzi mkali unaonekana kuwepo katika eneo hilo. Wanaonekana wakiwa wamefungwa pingu na minyororo. Wafungwa hao wanakalishwa chini wakiwa wameweka mikono yao kwenye vichwa vyao vikiwa na kipara na wamewekwa kwa kukaribiana sana. Rais Bukele aliandika kwenye Twitter kuwa watu 2000 walisafirishwa asubuhi kwenye operation hiyo kwenda kwenye gereza hilo kubwa zaidi huko Amerika. Hii itakuwa nyumba yao mpya ambako wataishi kwa miongo. Wasiweze tena kuwadhuru watu, aliandika. Gereza hilo kubwa lipo kwenye mji wa Tecoluca uliopo kilomita 74 kusini mashariki mwa mji mkuu San Salvador. Lina jumla ya majengo 8. Kila moja lina vyumba 32 vyenye ukubwa wa mita za mraba 100 ambavyo vitachukua zaidi ya wafungwa 100. Vyumba hivyo vina masinki mawili na vyoo viwili tu. Rais Bukele alitangaza vita dhidi ya magenge mwezi Machi mwaka jana na kupitisha hatua za dharura ambazo zimeendelea kufanyiwa kazi. Baadhi ya hatua hizo zimeonekana kwenda kinyume cha haki za kikatiba, ikiwemo kuruhusu majeshi ya ulinzi kuwakamata watuhumiwa bila kuwa na hati ya kuwakamata. Zaidi ya washukiwa 64,000 wamekamatwa kwenye operation hiyo. Mamlaka zimedai kuwa magenge ya kihalifu kama vile MS-13 na Barrio 18 yamehusika kwenye mauaji na usafirishaji wa madawa ya kulevya. Serikali imedai kuwa lengo la ukamataji huo mkubwa ni kuhakikisha kuwa magenge hayo yanapotea kabisa. Mashirika ya haki za binadamu yamedai kuwa watu wasio na hatia wamekuwa kikamatwa na baadhi yao wakikabiliwa na mateso na ukatili mkubwa gerezani.